Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Weka mikono juu vizuri jamani. Haleluya. Weka mikono yako kwa mabega ya jirani. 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 Weka mkono wako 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 kwa mabega ya jirani. Tekere kere. Hai. Tekere kere. Tekere kere. Tekere kere. And so we must praise him. Weka muziki ladha kidogo jamani. Ai, unaruka kidogo. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele. Nani
nisaidie. Hii sasa ni ya mwisho, hii sasa ni ya mwisho. Tafuta mtu, kamata mkono vizuri. Kamata mkono vizuri. Shika mkono vizuri, shika mkono vizuri. And so we must praise him. Nekala nangai maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa maila, hey. Maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa maila, hey. Nekala nangai maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa maila, hey. Maondo makwa maila, hey. Nekala nangai maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa maila, hey. Hey, nekala nangai maondo makwa, hey. Nekala nangai maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa maila, hey. Maondo makwa maila, nekala nangai maondo makwa, hey. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata, hey. Ninakwatia ngai wakwa, ninakwatia tata, Thank you. Thank you. Chukua dakika moja, funga macho yako, mshukuru Mungu kwa dakika moja tu, mwambie thank you Father for this wonderful opportunity you've given me again. Mwambie you are gracious. You are the God of gods, the King of kings, the holy of the holiness. Mshukuru tu, mfungua tu kinywa chako kwa sauti kubwa, mwambie unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. I worship you. I glorify your name. You are wonderful, King of glory. You are holy of the holiest. You are the Father. You are everything to my life. Urama shandalala. Rekataborina izekenterebo sashandarabayoto robozaya. Rekenderelelelele. Robashaka tatarala baba zeketerelelelele. Oria mama jere bobo shakandaya na
Zekenderere boza ya Rama Shanta yanina. Zeketeterira yambosheketa. Rama Shatandololo boza ya baboza ya kai. Riba Shakanda dada baborina enzainda. Rimezeketeteri boza ya Rabashaya. Rimaya kata yanda rababazeke. Unastahili, wastahili Baba, wastahili, wastahili. Niwagereire Gai, niwagereire Baba, niwagereire gotire Gayo getawe, niwagereire rĩtwa rĩaku rĩogocwo, niwagereire Gai, niwagereire, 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 niwagereire. O mashanda la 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 bobose ketererere. Urianda la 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 momoza ya. Da ida da ya gai. Da ida da ya gai. Da ida da ya gai. Bless your sons and daughters, Father. You are holy. You are holy. You are the holy. You are the Master, King of glory. You are the righteous King. That is why I worship you, Father. I honor and I adore you. Niwagereire muthamaki wa thamaki we, niwe muthamaki, niwe ndathathaiya, niwe ndeta kiroko giki, tondu ri Ngai. Ririkana ciana ici, ririkana twana tutu, ririkana Jaifafa, ririkana, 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 ririkana. Ozaya la la babara shata yandara, zekete tererererere, wakama zekete tendererererere, shata talololobo zayarana mama jekendererere, zelana nama zanda izirisha, riakatorina mama zayam. Zapa shandolo kozakatana na mama zenderere. Unayandolo lulubuzea katenderere bozayanda ya. Zamaya kakatere moshakandoria. Zekenderere boro kota ya tata babozayanda ya. Janda lala babazanderere. Oria kandole la babozea nsheterere. Utamanze kantara la babazoko terere. Jekete terere babozayanda ya na mama zekenderere. Shatata la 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 baba zakata tandara baba. Unastahili, unastahili. Niwagereire, niwagereire. Wenwe muthamaki, niwe muthamaki, niwe muthamaki. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Father, thank you again. You deserve our worship. You deserve. We bow down before you to glorify your name. You are holy of the holiest. You are the King of kings. You are the Master of all masters. You are seated on your throne in heaven. Father, watching all of us. Tunaunganika pamoja na makerubi na maserufi na mamilioni ya malaika waliosujudu mbele zako, mwanao Yesu Kristo katika mkono wako wa kulia, tukisema unastahili. Uwepo wako Baba tunautarajia, tunauona. Shuka Baba, kaa pamoja na sisi. Tenda mioyoni zetu. Tusaidie, tubariki, tufanikishe na utuwezeshe. Sina jambo kubwa nililo nalo, ila tu nilile ambalo uko nalo, ulilonitia moyoni. Nisaidie kama chombo nikafikisha ujumbe wako jinsi ya mapenzi yako yalivyo. Yasi ya kwangu yasikatoke, wala ikuwe ni ya kwako peke yake. Wafariji, wafaidishe kila mmoja wetu. Tusaidie. In Jesus' mighty name. Someone say amen, and you may be seated. Tunaweza kuketi. May God of hosts bless you. Punguza volume tu, endelea na keyboard lakini punguza tu volume. Yes, ndio wale wa TV pia na wasikize. Naomba kuwashukuru sana kwa kufika, na Mungu aliyekuwezesha kufika
akuwezeshe kusikia. Fine tune it to just retro high, just fine tune it. It's okay, but fine tune it to high kidogo. Asante kwa youth wale ambao tulikuwa na nyinyi, simameni tu niwaone. Wale tuliokoka siku ile na tukasema takuja. Thank you. Simameni tu youth. Wale tumekuja. Simama tu. Yes, it's you. Amusikia Kiswahili? Yes, wapigeni makofi. That's the work ambao tumekuwa tukifanya, and it's yielding, it's coming up strongly now, and we are seeing good fruits because there are people determined kufanya kazi hii, and I'm happy for them. Kama Mr. Wang'ombe hapa. Wetiro Wang'ombe niki? Mwadhani ya washa. Ng'ombe nyi. Kwa nini kule wajao? Ni kule wajao, kule mureithi, kule jao. Huyu mukigeithio ng'ombe ici muriega. Bwana asifiwe. Amen. Nafurahia sana. Sijui wengine kwa nini wanakataa kuamuka. Wenye tulikuwa hapa hata kama hukuokoka, simama tu. Sinawaona. Simameni tu. Kwa nini mnaogopa? Hata kama ulikuwa hapa na hukuokoka. Sawa. Kaeni tu chini. Mungu ni mwema. Tunataka tushikane na mtumishi wa Mungu. Tulete wao sababu ile kazi ya muhimu sana. Nilikuwa naambia Pastor Florence, namwambia ile kazi ya muhimu sio kwenda crusade. Ni wale umeshika wale. Si ni kweli? Mungu awabariki. Thank you Mr. Wang'ombe. Sasa si wewe umekuwa member hapa. Tufanye kazi. Watu kama hawa ndio nataka watu hajakuwa member lakini he is pushing for the growth of what you are doing. These are the kind of people I want to work with. Kama wewe huna msaada mkubwa. Hello, okay. Yes sir. Mahede, ni madhirira dinokio. Good. How are you? Hi. Hi. Imegisha. Thank you kaya kurathime. Yakija mwisho. Muthuri ongedona ina buye ginya daruine. Isha kono gikahia noguo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jehova ni mwaki. Amen. Na niwe gikaro giki. Na ndina guoya tondu andu matire maretekira kwihumba uria Ngai aroiga. Marehumba o uria mekwira, magathie magathukia maandiko maria me thiini wa buku ya Galatia na urathoni. Koguo mukire mwihumbe ta atumia a nyumba ya Ngai, mwikire muikare ta athuri a nyumba ya Ngai, mukire muikare ta anake a nyumba ya Ngai, muikare ta iretu a nyumba ya Ngai, mutikae guikara ta ihunguyo. Ngai witũ amwĩke wega. Tukiuma nake rũcinĩ. Tuma nake rũcinĩ. Tamenyererai. Ukikaigwa kĩndũ gĩacokerwo maita merĩ nĩ judgment. Kuna judgment mbaya hapa. Hii nyumba iko na judgment. Hii nyumba iko na judgment. Na ni kitu itafanyika very soon to anybody. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndoka nĩngũrĩtie ithe witũ kana nĩegwĩtĩkĩra ta ũrĩa anjĩrire ndĩmwĩtage tũkorwo nake haha. Na niĩ nĩndamũgiaga ngĩmũria, rĩu we tondũ gĩtagwo Jehova Jireh, ũgetwo Jehova Nisi, ũgetwo Jehova Shalom rĩ, ndĩgwĩtaga atĩa? Akĩnjĩra ũrĩnjĩtaga Jehova mũnene wa ita. Ndĩmwĩtaga ũrĩnjĩtaga Jehova mũnene wa ita. Jehova mũnene wa ita nĩwe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Na rĩu arenda atĩrĩrĩ, mũkĩre mwĩtherie nĩgetha okĩre arute wĩra na inyuĩ. Na nĩngwenda mũitĩrĩrio Roho Mũtheru, ti maroho.
ndikwenda maroho roho mutheru, the Holy Spirit of God, not maroho maria ma daimono toria mekwa barĩtie ũhoro wamo thĩinĩ wa maandĩko marĩa ũthomaga thĩinĩ wa mbuku ya Timotheo 4 hau kwambĩrĩria. Ũkĩre wĩtheme maroho macio mahenanagia, ũkĩre ũikare na roho mutheru, ũtongorio nĩ roho mutheru, ũikare ta ũrĩa gwaikarĩtwo Jerusalemu, tondũ rĩu wĩ gũkũ Zayuni na ndũrahota kũmenya wĩ Zayuni. Ũreuga warĩ niĩ no gĩthomo njũkire. Ngai nĩarĩ ũndũ arenda gwĩka nawe tondũ bũrũri ũyũ nĩ wake, na nĩ arĩtie wega thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 18 nĩ mũrĩmo ũrĩa wa njũĩ cia Ethiopia, andũ araya ahoro mwĩrĩ matũire matebebanagia na maranganagĩrĩria thĩ, na bũrũri wa Uganda nĩcio nĩ njũĩ. Acio rĩ nĩ makandehe indo ciakwa o kĩgongo, nĩ makandehe indo ciakwa cia magongona o kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩa Zayuni thayũ-inĩ. Koguo nĩ ndĩra mũtaũkĩrwo nĩ ũndũ atĩ Ngai ũrĩa mwĩtĩkĩtie ti tũkai, tondũ kwĩna tũkai tũingĩ bũrũri-inĩ na nĩtuo tũiyũrĩtie tũthomo gũkũ, tondũ ti Ngai ũrĩa we. Koguo mũmenye Jehova mũnene wa ita arenda atĩrĩrĩ, mũkĩre mũikare ta andũ a Ngai kũna na mwĩonanie, nĩgetha Ngai ũcio ambĩrĩrie gũtungata na inyuĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ aũrathime ta ũrĩa ekwenda, ti ũrĩa mũkwenda inyuĩ no nĩ ũrĩa ekwenda, na ambĩrĩrie kũmũtungata inyuĩ, mũkĩre muonanie mwĩ mbarĩ ya Ngai. Thank you. God bless you. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigua na ũrĩa ũtarĩ na matũ nĩ aikare. Yes my friend. Mũthĩ ndwaigua ũnimicĩte? Unimisi leo? Unanimisi? Nĩ ũkonimicĩte? Waga kũnyona? Rĩu wĩ mwega biũ kabisa. Ũraigua atĩa? Tera andũ aya ũrĩa ũrahianaga. Ngũhota gũtarĩria ũmũthĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ngĩũka gũkũ ndiremenyaga, ndĩrarĩ mũgũrũki. Ngiuga ndĩrarĩ mũgũrũki ndingĩhenania tondũ ũtegũkĩmenya rĩ wĩkĩ. Nĩ amarĩ haha rĩrĩa okire. Koguo ndokĩte ngĩrutaga nguo. Wangapi alikuwa hapa akipiga duru? Yes. Na sasa? Rĩu thaa ici ndĩraigua ndĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Atĩ ngiuga ndĩ handũ harĩa hagĩrĩire ndirĩ na guoya. Ndaigua ndagĩa challenge tondũ ndokĩte na mũbuto na ndaigua my grandfather. Ndaigua ndanyiha mũno ndona nĩ ngũcenjia. Njĩkagĩre ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ngĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ndirĩ na nganja. Atĩ matukũ marĩa marĩ ho rĩu nĩ kũigua ngĩenda gũikara harĩ we. Hau harĩ we nĩho ngũikara mũno. Nĩ tondũ kũu ndĩrarĩ rĩngĩ rĩ no korwo ndĩronaga maũndũ makangegia. Nĩkĩ ũronaga? Ndĩronaga maũndũ matangĩtarĩrĩka ũmũthĩ apostle. No ndiramona. Ũronaga wĩ thĩ ĩrĩkũ? Ndĩronaga ndĩ kũndũ kũngĩ kũũru mũno tondũ ndĩronaga batiĩ gũkorwo ndĩ lesbian. Mwathani Ngai anenehe. Ndĩronaga atĩ nyũmba ĩrĩa ndĩ atĩ maroho marĩa marangora kũu nĩ ma lesbian na ciana ciakwa. No thaa ici ndĩraikara kũu ngona na nĩ ma Ngai nĩ ekaga. Ngona Ngai kũu. Ngona Ngai mũnene tondũ ndiramenya ciana na ndiramenyaga ciana. Nderwo atĩ nĩ ndĩrarutaga nguo mbere yao ndiretĩkagia ndoigaga no rĩu kuma rĩu ndoka kwĩ apostle ndoka kĩgongona-inĩ nĩ ndĩremenyire ndĩrona koguo nĩ ndĩrarĩte. Nona mũndũ matigĩte na kũu thutha ndikũmacokera. Matigwo na kũu thutha na matikanangore kana makore rũciaro rwakwa. Ngai wa muoyo anenehe. Acio matigũtuĩka lesbian, matigũtuĩka gayism. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo maroho macio maramethaga nĩ maigue rĩu ndĩ kĩgongona-inĩ na ndĩna hinya ndĩnyihĩtie ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya apostle. Amen. Na mbere ya kanitha yothe igue atĩ acio ti lesbian na ti gayism. I cancel it in Jesus mighty name. Amen. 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 God bless you.
Atiriri. We, etagwo atĩa? Mumwĩtaga atĩ? Wanjiru, toya kabagi gaku. Oke nako haha ndĩ. Si ciana, watoto wako wapi? Mko hapa? Habari. Where's your brother? Akukuja? Ndio ikare hali. Urikaraga o hau. Nona hali. Tathima kuhegete. Tathire mundu itagwo Maina. Mwire akuhegete. Maina no ece amani wa ndundu yo. Awa. Ukatu. Ndaigwetheka. Sorry kwa wale muziki Kikuyu nitarudia hapo kidogo. Ndaigwetheka atiriri. Ati nyumba ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na ndundu ya athuri. Athuri a matura nguru. Nĩguo. Na ndaigwetheka ngwĩre atiriri. Ũmĩambĩrĩrie ndundu ĩyo. Ti thuri ihũngũyũ. No kwajia nawe. Tukwanjia nawe muthuri ni megũciarĩka angĩ moke. Nigetha wĩra wa ithe witũ ũrutũre agĩrie nigetha magongona marĩa mabatiĩ kũrutwo marutwo. Nigetha mũndũ ũrĩa ũgũthaka na kĩgongona gĩkĩ rĩ acamanie nakĩo. Thank you, ikare thĩ. Yes, thank you. Sijui ni hizi hazijakaa sawa. Nikiwa hapa not the same nikiwa pale. Ule naelewa nimesema mkimwambia hivyo. Nyinyi hamwezi kuelewa. I want to look at thank you for everybody for coming again. Mungu awabariki sana. I want to just release the word of blessing to you. I want to say that you are blessed. I want to say that the noises that are coming from the altar here may not affect you. Praise be the name of God. And if only you have ears to hear. This one will not be repeated and repeated and repeated. Because God has given a warning. And because God has given a warning, just walk according to the warning. Hello? Hiyo warning imekuja. Haikujagi hivi hivi. Haikujagi. It's because God is doing something. God is doing a transformation. And when the transformation is coming, ndio nakuta kuna warnings zinakuja. Na zikikuja hazikujagi zikiwa mzuri sana. I can just tell you for free. Hazikujagi zikiwa mzuri sana. Kuna kama makalikuaga hapa. Kalikuwa kanakaa hapa Oroda anakaa. Kalimama ako kalikuwa kanatumako na bishop mwingine akuje ndio tupigane hapa. Sasa kalikuwa kanakuja Chikulkam akikuja tu kitu ya kwanza alikuwa anakuja anaingia hapa anapiga magoti hapa anafanya sarakasi. Kube tumemwekea kamera tunamuona tu venye anafanya. She was warned first time. She was warned second time. Third time akikuja hapa mdomo ilitoka hapa ikakuja hapa. Ikakuja wapi? Hapa. Maana alikuwa ameambiwa nenda unene. Sasa hiyo mdomo ya kukuja kunena iligonywa ikakuja wapi? Alikuwa amekaa alikusa hiyo siku hiyo alikuwa amekaa hapa. Mimi niliona mama next time tukambeba tukampeleka hospitali. Mungu akamhurumia akamsamehea tena akakuja akarudia the same vituko. Siku hiyo tena where was she? Hiyo kiti. Ndio naonanga natakaka kubadilisha hizi wa mama wa hizi viti mmeshikilia. Maana ni kama ni madhabahu. Kama sasa ya huyu hii inakuwa permanent. Hakuna mtu anagusaga hii. Hii ni madhabahu. Ani ni madhabahu yake. Hakuna mtu anakaliaga hii kiti. Hata kukaya hata kuja saa 8 kiti itamkuta na imemngoja tu. Ndio naonanga nabadilisha. Sina ubaya, sisemi kuna kitu kibaya. Sina ubaya, but when you make something, you know an altar. Let me tell you about the altars. Madhabahu sio ati ni kitu kikubwa venye mnafikiriaga, ati lazima kiende kifanywe kafara venye mnafikiriaga. Pana ni mahali umepafanya unakuwa hapo kila wakati. Unaona kama wale tulikuwa tunaenda bar, wakati wa bar, watu wa bar hapo tumeenda bar vizuri. Wale tulikuwa tunaripoti kila siku. Bar fulani ambaye mimi niliaga keravu fulani, inua mkono juu. Mimi sitakaki kwenda na watu wazuri. Mimi nikiona mmekuwa wazuri sana naogopaga. Maana sasa hiyo hypocrisy imeingia. Nyinyi wote ni wakora. Tulikuwa wakora. Siongei sasa, tunaongea siku hiyo tulikuwa wakora, tulikuwa walevi. Ama ulizaliwa ukiwa Mkristo? Tulikuwa kwa bar. Yes. Huyu tulikutanaga na wewe F2. Kulikuwa F2.
Florida 2000 pale kwa kanyumba kale kule juu. Yes, tulikuwa wakora yani. Unasema hujai kukamata hiki kitu? Hello. Charity. Si hata jina yako kwa kitu kuna kiti yako ilikuwa inajulikana. Sasa nazungumzia hiyo kiti. Unakuta kwenye bar fulani tulikuwa tukiingia, unakuta kwenye hiyo bar kuna mahali unakaaga. Unaona mahali unakuja kwa kakona, kwa counter ama kuna mahali lazima uende. Unakuta hiyo kiti imekugojea unakaa. Hata watu wote wanajuaga kiti ya fulani aikaraga hau. Ugiona hata lena kindu hau dakinyete. Sasa hiyo ni madhabahu. Hiyo that thing that you do continuously, unafanya leo, unafanya kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ijayo, hapo mahali pamefanyika madhabahu. Whatever you are doing there, it has an altar, it has a spiritual operation. It's set now to operate. Ile kitu unapenda, kama unapenda sana pesa, unapenda tu pesa sana, the money turns out becomes an altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda sasa mtu kama msichana nakapenda sana, kama mvulana nakapenda sana, yani unaonanga tu ukiamuka tu kilala unakasikia, ukiamuka unakasikia, ukitembea unakasikia, that automatically becomes your altar. That is what an altar is. An altar is not something imejengwa kama hii sasa hii imejengwa. Yes, this is an altar because this is where I worship from. This is where I preach from. This is where I pray from. So it automatically becomes an altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Unaona hapa tumeweka hii kamera hiyo kitu tumeweka hapo. Maana imefanywa hiyo kafara ya kamera kutoka siku tulianza. That is an altar. Are you getting me now? So an altar inaweza kuwa simu, nakutaka hii TikTok mnashidaga. Atukikaa tu kidogo hata ukiendesha gari hata mimi najikutaka nikiendesha gari mkono iko hapa, niko na TikTok hapa. Because the phone has become an altar, it is controlling me. That which now controls your mind, your physical, your power and whatever you are doing, that is what we call an altar. Hello? So mind of what is this that is controlling you? At what time is it controlling you? Sex can be a control of your life. Unasikia uwezi kulala, unasikia mpaka saa 8 usiku no kile ushomoke udhina kwa ujo gashalie mood. That is what we call an altar. Hii kitu ambayo inakucontrol. Ukikuta lazima uogee mushene, that is an altar. Ukikuta lazima upigane na watu, that is an altar. That which is controlling you. That is what now manipulating you spiritually and physically. And therefore you cannot be able to move. You cannot be able to succeed. You cannot be able to make it work in life if you don't disconnect yourself from it, because it is something that is connecting you to authorizations. Hallelujah. It is now connecting you to what? Authorizations. Once you make it an altar, it becomes spiritual. Once it becomes spiritual, it becomes now an authorization point. Now, utakuta hawezi kutembea bila simu. Hawezi kutembea bila kushika simu. Hawezi kutembea bila kuguzaguza. Hata kama haina kitu unakuta tu umeguza. Ulikuwa unasoma kitu, hata ulikuwa naomba, unakuta tena umeguza. Hata kama unaomba, unasikia tu TikTok, unasokesha tu TikTok. Ukiwa umefuka macho, because there is an authority that is authorizing. Inakufanya akili yako sasa ina control. Meaning from there you are uncontrollable. You cannot make it without it. Hawezi kufanya bila simu. Hawezi kutembea bila simu. Hawezi kutembea bila ngono. Hawezi kufanya kazi bila kitu fulani. Kuna kachakula kafulani unapenda kama pasta hapa, kanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Yani hawezi, chakula yake haiwezi kuitwa chakula kama haina nyama. Are you getting me? Hiyo nyama inabadilika inakuwa madhabahu. Ndio unaona afadhali uende ununue matumbo, at least usikie kuna nyama. Afadhali utoke uende ununue kamotura, at least usikie umekula nyama. That is an authorization. Ina control mind yako, ina control spirit yako. Kutoka hapo, you don't belong to yourself. Now you belong to that which is authorizing you. Bwana Yesu asifiwe sana. And when usikia Mungu ana complain kwa sababu mumegeuka from what he had put you into the authorization. Na kwa sababu anawahurumia, na Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa kutaka ukue. Anatumanga warning 3. Ngapi? God sent 3 warnings. Warning ya kwanza na warning ya pili. Ya kilete ya 3 lazima hiyo kitu ifanyike. Hiyo kitu anakuona against.
Ukiwaniwa uambie usipite hapa utagongwa. Uoniwe mara ya pili usipite hapa, mara ya tatu warning itakuwa kugongwa. So the warning comes in 3. First, second and third. The third inakujanga kuauthorize kufanyika hiyo kitu kifanyike. Na hiyo kitu kinafanyika. Usikie mhubiri amehubiri mahubiri ya kukuona leo. Kesho leo kama sasa asubuhi, it has come very fast. Asubuhi nimekuja hapa nikipanga kuwafundisha mambo ya angels, lakini nilijikuta napiga makelele. Behavior yenu ni mbaya, you are uncouth. Imekuwa mbaya kabisa. Sikiza mzee mwenye amesema, mimi huyu msisi amekuja saa hii saa 5. Venye amesema tulikuwa na yeye, hatukuwa na yeye, lakini amerepeat the same. Roshini asubuhi mlikuwa mmeanza kunichukia. Niliona sura zenu na nikaona reaction yenu, mna react, mnaona ni kama apostle, ni kama siku hizi amechoka na sisi. Yes, nimechoka. Nimechoka na nyinyi kabisa. Ile ya kabisa. Unajua? Nimechoka kabisa, lakini nyinyi si watoto wangu. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo hata nikichoka na nyinyi, Mungu hajachoka na nani? Na nyinyi. Lakini Mungu amenitumia kuwaona. Maana Mungu ameniona before awaone, huanga ananiona. Ambia watu, waambie wabadilike, waambie wawache hivi, waambie wakae hivi. Wakikataa yeye mwenyewe sasa ndiye anajirete. Mimi nikiwaona nione mmekataa, naondokanga narudi hapa. Mkiona wakati mtaona ninalala hapa chini, ninarudisha nyinyi kwa Mungu. Naambia Mungu ndaremo. Hawa diki hotana nao. Of course mliona last time niliwarudisha, niliwashika, nikawaambia Mungu sasa ndaremo, nimeshindwa. Sasa nikujiodoa, nimeoga nini? Kama point ya Pilato. Wakati alijua judge, nimetoa judgment mbaya. Huyu mtu hana makosa, lakini lazima nifanye hivi kwa sheria. So he did it, na akafanya nini? Akaoga mkono na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mmekuwa kizuizi. Na the moment umekuwa kizuizi, kuna watu Mungu anataka wakuje. Kuna watu Mungu amefungulia. Kuna watu wameokoka, they are supposed to come, but they are not supposed to come and they find a contaminated fellowship. That is why anawazuia wasiingie. Wako pale nje, wamezuiliwa. Lakini nikiwaita kesho Jumatatu, kanisa itakuwa imejaa. Viti zote huanga tunasimamisha watu Jumatatu. Kesho ukuje, kesho mkuje nyinyi, wamama wa kanisa na wababa wa kanisa, kesho kujeni. Itakuwa tumetafuta viti kwa neighbor. Kanisa imejaa. Thursday kuja, utakuta kanisa imejaa. Ya hawa watu hawataki kukuja kukutana na nyinyi. Maana bingu imesema you are contaminated. Mkikuja mtawaduka visu, mkikuja mtawasegenya, mkikuja mtawafukuza, wakikuja mtafanya, yani kuna vitu mingi vimefanyika. Kuna mtu hapa anajua, anakwambianga, unajua kitu cha kwanza wanafanyanga, wanakuanga wazuri kwako. Wakati uliingia hapa walikuwa wazuri kwako. Wakakwambia hey bwana, hapa ni mzuri, hapa ni kuzuri, hapa kuna anointing, hapa kuna kitu. Sasa mara ya pili anakuja anakuambia lakini siku hizi mchungaji amebadilika. Mara ya tatu nakwambia hapa sioni, hapa utakufa. Hapa utamalizika. Hapa wananyonya damu. Wananyonya nini? Inaitwa energy. Unavuruta energy ya wamama, wanavuruta energy ya mama. Umeona? Sasa yeye anakuambia toka, nenda. Lakini yeye hatoki. Yeye anakubali kunyonywa damu. Yeye anakubali kunyonywa energy. Yeye amekubali. Lakini hataki wewe ufanye nini? Na nakufukuza. So when we have a church like that one, when you have a people like that one and a church like that one, you find that God stops the people he wants to come. Because the people he wants to come are of their calling I have. The anointing I am carrying. Nimeitiwa. Sijaitiwa watu wote. Kuna wale nimeitiwa. Wale ambao ni injured. Wale ambao wamekapitia. Wale ambao wameface challenges kama venye mimi nimeface. So hawa watu ndio wanatumangwa hapa. Hakutumangi watu ambao sina anointing yao. They are only sent those people that I am carrying the anointing that is meant for them. So when they are sent to come and get connected to me so that I can remove them or can help them come out of the situation that they are in. Praise be the name of God. So when you hurt them, when you destroy them, you are destroying an already destroyed person. You are breaking an already broken person. You are destroying a heart that is already broken. And this person was sent because there is anointing
in this house that can heal that person. Praise be the name of God. Therefore, that is why they are being sent. That is why they come. Not every person is sent here. Not every person will come here. But when you come here, you get healed. Now you start injuring others. God will watch over you. But eventually, you will be dismantled. Praise be the name of God. Eventually. Sasa angalia, ni kanisa gani unaweza kwenda ukute shosho kama hawa? Hawa wako hapa kanisani na wamekaa hapa. Na watakaa masaa hiyo yote wamekalia. Imagine that time. Wako hapa. Mzee kama huyu wako na umvi. Mzee kama huyu. Na hawalali ni ule tu analalaga kidogo kidogo kidogo. Na huyu analalaga kidogo kidogo. Lakini unakuta there is a spirit that is sustaining them. Watakuja. Hamisi watakuja washinde hapa wakitengeneza chondo. I don't call them Misi Waitagi, lakini wamekuja. Tumekuwa na wao over 4 years. Hawa wazee. Miaka 4 tumekuwa na wao. Nimewadress, nimewanunulia nguo, nimewalisha. Because of donations that I get from you guys. I have become a blessing to them. And at the same time, they have become a blessing to us. This church is what we are because of these people. The blessing they are carrying, the covering. Because hii ni kanisa ambayo imekuwa na vita vya kila aina. Every manner of warfare has come to us. Remember, mimi ni mtu ametoka tu kwa Mungike juzi. Kwa hivyo ni kitu gani kizuri kinaweza toka kwa Mungike? Hello. And in the period of 4 years, tuko na kanisa kama hii. Tuko na mfalme wa amani. Tuko na kila kitu. Things are running. We have a TV station. In 4 years. Hello. Si kama mnanielewa. It is the grace that is in this house. And when you become an obstacle fighting the same grace will crush you. Itakuvunja. You become stagnated. You become useless and hopeless. Itakumake sure whatever that you ask from heaven, they will refuse to give you because you are an obstruction to the blessings of God, to the anointing that is supposed to flow. Therefore, economically you become stagnated. Physically you become stagnated. And you become so much confused that no blessing follows you at whatever. And that is why many people fail in life. That is why people have failed in church. Why? Because we have failed to understand the protocols of God. Now, the moment you fail to understand the protocols of God, you need to ask yourself, why did God call? Why, God, did you call me here? Uliniita nikuje nifanye kazi gani? Ask God that question. Why ulikuja hapa? Why did God lead you here? You are just not led because ukuja ukae tu ufanya. No, you are led because there is a responsibility that God has given to you. Kuna kazi Mungu amekupatia. Kuja fuatilizia hiyo kazi. Wacha kumangamanga, wacha kufuatafuata watu hapo kinusa hapana. Follow your calling and do as part to your calling and you become a blessing to the society. Praise be the name of God. You can never grow if you are not following your calling. Me, when I decided, I said, I am going to follow my calling, not my people. I can see doors are opening. Bwana Yesu sana. I can see everything that God. Hakuna kitu napambana, hakuna kitu na push, hakuna kitu nafanya na kwa nguvu. Hapana, vitu vimeanza kufanyika kwa sababu nilikuja nikagundua ya kwamba I have been following people, not my calling. And the moment, now how do you make yourself follow people, not your calling? When people divert you from the call, when people divert you from the plan of God, when people divert you from the wish because you want to be comfortable, you want to make yourself comfortable, you want to make yourself feel that, when you have a big gathering here and you don't want anybody to run away. And now you compromise the integrity of God that has given you. Now you start worshiping God, people, instead of worshiping God. Immediately once you leave your God, God stagnates you. Because every calling has its components. Every calling. You have been called. You can never be called by God, given a responsibility by God, and never be given a direction of how to do, how to manage, and how to make things work. Praise be the name of God. Everything God calls you to be an engineer, He will provide cars for you to make. If God calls you to be a mechanic, He will cause you to go where the mechanism is being done. If God calls you to be a doctor, He will create a hospital for you. If God calls you to be an engineer, He will create a garage for you. If God calls, He must create provisions for you. He cannot give you any responsibility and fail to create provisions for that.
And when you go back to your calling, when you go back to the calling of God that he has given you, he will cause everything to happen, and he will send people to come and work with you. And when you discover God sent you to come and do something here, and instead of supporting that something, you start fighting it, you're a devil agent. Umeondoka kwa Mungu. The day you realize you are fighting the call of God, the day you realize instead of supporting that which God has called you to work, hicho kitu Mungu amekuitia, hicho kitu Mungu amekwambia nenda usaidie, maana you are a piece that is required to finish the work. Bwana Yesu asifiwe sana. You are a piece. Katika hiyo kampuni, katika hiyo teknolojia Mungu amekuweka ndani yako. He puts your mind, he puts your technology, he puts you something in your head that nobody else has it. So you are taken to a company ya Safaricom, and once ukifika huko utakuta mtu mwingine ako na knowledge inakaribiana na yako lakini si yako. Mkiunganishwa mnatengeneza application moja. Unakuta watu watatu wameletwa pamoja, wametengeneza application. Wewe umetoka Busia, mwingine ametoka Murang'a, mwingine ametoka Turukana, lakini walikutanishwa na Safaricom. Maana naye Safaricom Mungu ndiye aliitengeneza kwa sababu ya mind ambayo Mungu amekuweka. Ndio alikuweka hiyo mind na akatengeneza Safaricom. Ndio hiyo mind itumike ndani ya Safaricom. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulikuja hapa kanisa hii, uliitwa kwa sababu the calling of this church, it is in particular direction. Na akatengeneza building hii, na akatengeneza tukapata rent ya kulipa hapa, akanunua viti, akanunua microphone, akanunua kila kitu kilicho hapa, alafu akakulete na mimi akanilete. I am not complete. I am completed by you. Hii kitu vyote unaona hapa, it is a body. The chairs you are seeing here, the microphone, the speakers, the people here, the everything, kila kitu, matai unaona is one body. If matai kizimika hii, kamera hii video yake haitatoka clear. Hii kamera is part of me because unaniona kupitia kwa kamera. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kamera hii ilitengenezwa kwa sababu ya huduma hii. Ikitoka kwenye factory iliandikwa jina ya huduma hii. Ndio kwa maana na mimi nikaamuka asubuhi moja, nikaenda kwa duka, nikaikuta, nikainunua. Na wakati huo akatuma mtu akiwa na pesa akaniletea. Na mimi akaambia mtu mwenye wa duka, tengeneza kamera na kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Nimetengeneza madhabahu hapa. Na hii madhabahu ina message ambayo inataka ifikie watu ulimwengu mzima. Kisha akatengeneza kompyuta na akaniletea kompyuta na mashini zile, speakers zikakuja. So it is a combination of many things. So when you become a killer of one, when you become a killer of one, unaua kitu kimoja kati ya combination, unadhuru huduma yote, unadhuru maisha ya wengine. And things will all work. A ministry kama hii unaona iko na wazee, iko na wamama, iko na vijana, iko na watoto wadogo, iko na kila kitu, combination from 1 month mpaka 110. Tumefika 110. We dayo mudhuri netokinye 110. Tumefika 110. Tuina miaka igana leo yaku nwerathie utigaire omwe kinye ke10. Yes, tuko 109. So can you imagine? Tuko nini? 109 huyo msee. We, hii speaker iko sawa. Na haka kako 8 months. Ule ako 109. Wewe uko na 19. Na wewe 19. Na wewe 68. You can see mchanganyiko. Na wewe 44. Na wewe 53. You can see the mchanganyiko. And God has balanced this institution. Ya kwamba ako na 109 na ako na 8 months. Kangine kadogo zaidi. Kale ka miezi gapi? Yeah? 4 months. Yes, unaona. Kamezaliwa hapa. Mlikakalia masikio vizuri? Yes. Yeah. Yes. The combination. If you become a distractor,
ya that combination of God will distract you. God will destroy everything that is new. You will never receive blessing because your blessing inaigiaga kwa sababu ya kuwa ulikuwa chombo kilichohusika katika kukamilisha mwili huo mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inasema mwili, katika mwili wako kiungo kimoja kikukusumbua, kikate. Is that not biblical? You cut it. Sasa imagine in the heaven wakiconsider kukukata because umekuwa kiungo ambacho kinazuia mwili mzima ukamilike. So jiulize wewe, umekuwa kipande kinachozuia ama kipande kinachobarikiwa? Because kipande chako kinachobariki, ukiwa baraka kwa kazi ya Mungu na mwili mzima kukamilika, basi baraka zako zinaingilia katika kipengele chako. You will only be blessed in this ministry if you are a blessing to the ministry and if you are working within kipengele ambacho umekiitiwa. Sijui kama unanielewa lakini. So if you are missing your blessing today, if you are not finding yourself in the blessings, hauna baraka, hazikuji. Umeomba kazi ipatikani, umeomba kila kitu, nothing is working. It's because you are a nuisance. Wewe ni chombo kimoja kinachozuia mwili mzima ukamilike. Tafuta ni mahali wapi umekosea. Wakati uliitwa kwenye ministry huduma hii, haukuitwa ukuje ukae chini. There is no seat for you here. Hakuna viti vya kukaa. Hapa ni kukawia, unaitwa register, unaenda kazi yako, unarudi kurudisha majibu. Hii ndio kazi ambayo nimeifanya. Kwenye kitengo mbalimbali, vitengo mbalimbali. Huduma haiwezi kamilika bila vitengo vyote kushikanishwa na kufanya kazi pamoja. Na usipokujua hivyo, hauwezi kufaulu katika maisha. You cannot be able to succeed. You cannot be able to move forward. You will always be crying. Utaendelea kuomba na kuomba and nothing is happening. Because you are not connecting to the calling. Ministry hii iko na matunda yake. Ministry hii iko na manyumba yake. Hii ministry iko na kila kitu chake. Viungo vyote vyake vipo. Kwa hivyo, if you fail to connect katika kiungo ambacho umeitiwa, hakuna lock, hautapata kifunguo cha maisha yako. You will not get it. So don't keep moving from one church going to another church. If you are not meeting the standard of the calling, even if you move to heaven, nothing will happen to you. Even if you die, nothing will happen to you. Even if no matter what happens to you, nothing will happen. Hakuna kitu utapata because already you have missed your key. Ukipoteza kifunguo chako. Kifunguo, mwambie mwenzako kifunguo. Ukipoteza kifunguo cha loka ya kwako, hauwezi kuingia. Ukienda kwa makampuni kubwa kubwa, wanaingia na password. Lazima unyoshe kadi yako kwenye mlango. Mlango unafunguka. Hata bingu ilivyo, kuna password. Lazima hiyo password ambayo ulitumwa nayo kwa ministry hii. Don't fight something. Don't defy. Usiwe mtu wa makasiriko. Usiwe mtu wa kuondokea kwa sababu hicho kitu hakikufanywa na wewe. Hakikuwa kifanywe na wewe. Ni wewe uliona ni kama ulikuwa stahili kufanya. Kilikuwa kifanywa na hao walifanya. Ndio walikuwa na stahili kufanya. Maana wao ndio waliokuwa na password. Baba, nilisema hii speaker itengenezwe. Si mchukue imlete hapa. Si unaona watu kama hawa hawasikii. Si wende give them. Si kuna speaker zingine hapa. Ati mwizi wa kuku tena. Si wewe ndio umetoka hapa kuabudu. Tena mkondolea macho kama mwizi wa kuku. Na yeye ndiye ameshika microphone hapa, ndiye anatupeleka biguni. So you can imagine the kind of people I have around here. Oh, kumwena ashaje microphone speaker ile, watafute speaker. Si kutengeneza hizo. Mwambie wewe, si kutengeneza hiyo. Amuka kuja. Kodolera maidota muishi wago na uma kiworship ola loza yele loloza yala no woto ara kamo the next minute imena goma mageshera na goma kuja toa hii, weka hii, chukua hii, weka hii hapa ama ugeuzie hii. Fanya hivi. Wewe Maina. Wewe kuja.
Toeni hiyo. Unafanya chap chap. Jeshi chap chap unafanya. Vita vikitokea mnapigana, wengine wakichange mguu, wengine wakifanya kitu kingine, na mambo inaendelea vizuri. So no dere. Toa hiyo peleka huko. Toa hiyo. Wewe umekatiga huko. Tiga huko. These are what we call bad and good foundations of life. Bad and good foundation. When you have a bad foundation, you will make it wrong. You will never find it. If you have a good foundation, you get it right. Inaongea vizuri? Ni mbona iko liweka? Yeah? Moko daga kuga da nyoneke. Mwekereto guo ya kinyari umurauga uko niko kwagereire. Ukiona makosa sema. Halo, nyinyi ni majenzi sema. Ukiona makosa sema. Sasa iko sawa? Haiko sawa kabisa. Tadi, mtaruta yele. Toa hiyo, lete hapa. Mmechoma Twitter. Haiko sawa kabisa. Hiyo inatoa kitu kingine si sawa. Toeni mpeleke pale. Are you getting me now? Mnasikia sasa nimetatizika kwa sababu ya nini? Kuna speaker moja ambayo haifanyi vizuri. Because the network should move round together. And that is how your life becomes good. Your life can only become full and complete if every component of it is in place where it is supposed to be. Not being right, in place where it is supposed to be. When you work and you are here to work in this ministry, you must be a complementer. Any ministry you go, you complement. That is why Jesus alikuwa na 12 disciples. Kila disciple alikuwa na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Every disciple alikuwa na kazi yake, alikuwa nafanya. Alikuwa na usaidizi wake. Alikuwa na baraka yake. Na hiyo baraka, si umesikia sasa imebadilika? Simujipigie makofi kwa kukaa, kwa kuvumilia shida. Jipigie makofi tena kwa kuvumilia shida. You don't, usivumilie shida, just lift up. Sema hii haiko sawa. Maana ikikosa kuwa sawa, angalia umekalia gari. Mumejaa, muko over 14, the number, muko 17, 18 hapo. Unaivumilia tu dereva, mukienda kuanguka ndio mnasema ati dereva alikuwa ame-overload. Wakati sasa hiyo mguu imevunjika, mikono imevunjika, uko hospitalini. Ati mimi niliona tumejaa lakini nikasema hivi tuende tu. Hapana, you don't allow yourself to get in positions that does not qualify you to become. Bwana Yesu asifiwe sana. So learn to complement, learn to become a vessel that is used of God. Don't become a vessel that is used of men or the devil. Be a vessel. Kuja hapa ukute ukiingia kwa ministry hii. Try as much as possible to make it better. Hiyo level ulitukuta, hiyo ndio akili yetu ilikuwa imekungojea wewe. Ndio ukikuja uinject, uweke kitu mpya. Lakini ukikuja ufanane na sisi, wewe na shetani ni kitu moja. Maana hakuna msaada umetuletea. Afadhali ungekaa kule ulikuwa. Maana hauna msaada. Unaletwa kwetu ndio utubadilishe, utuongeze. Hello. Unaletwa ndio uni advice. Umeletwa ndio unisaidie kumove. Maana mahali level yangu nimefika, in my level, the ceiling point nimefika. Kwa hivyo ninahitaji mtu mwingine wa kunisaidia kuruka hapo mbele. And that is why my door is open for everybody. Mimi haijali hata shetani akikuja niambie nataka kukupatia advice, nitamwambia vuruta kiti kaa. Ndio nisikilize. Nikisikiliza niambie nataka kunipeleka kwake, na mwambie wewe shetani, wewe ondoka hapa. Lakini akinipatia mawaidha niambie pada hapa mzuri, ukienda nitamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Keep your door open and become a vessel. Kuwa chombo cha kutumika kwa ajili ya kazi na utukufu wa Mungu. Wacha kuwa chombo cha kutumika kwa ajili ya ushetani. Make things work, make people work, make people improve, change the lives of people. Your calling is to make a life change.
Don't destroy that life. Don't destroy that spirit. Don't destroy that ministry. Don't destroy anything. Improve it. Isaidie. Mimi na ujinga yangu kama nimesema hawa wajipange hapa mbele. Na ukiangalia teknolojia wanafaa kukua laini tu. Wacha kuja kuwaua. Warudishe tu, kuja na language mzuri tu. Warudishe pale, wale wanafaa wakuje hapa mbele. Hiyo ndio change ministry. Kuja kukaa tu hapa ufundishwe, leo unafundishwa, kesho unafundishwa, kesho kutuna bado unafundishwa, kesho nyingine bado unafundishwa. Kona kifundishio kona kitu hakilita tu agoko. Tu akoliganero. Tumika katika mabadiliko. Tumika katika kubadilisha dunia. Tumika katika kuleta uungu katika watu. Tumika kwa njia nzuri. Kubali kuwa chombo ambacho kinaweza kutumika kwa manufaa na kwa uzuri wa ubinadamu. Make this world become a better place. Tulikuta wakati mimi nimekuta mzazi wangu alikuwa naishi nyumba ya matope. Twathiaga Ithiga. Wangapi walienda Ithiga? Ithiga. Watu walienda Ithiga. Watu wanaelewa Ithiga ni nini? Tulikuwa tunaenda boma hii, tunakanyaga matope, alafu tunathiga nyumba, tunajenga nyumba, kesho tunaenda kwa neighbor. It was a communal work. Baadaye sasa uwezi kwetu mzima hakuna nyumba ya matope, hakuna. Zilienda wapi? Sisi tulizaliwa hatukufanya hivyo. Tulithiga, lakini tukiwa kuthiga Mungu alitufungulia milango, tukakuja Nairobi, tukatafuta pesa. Tulipotafuta pesa tukarudi nyumbani, tukawajengea nyumba za mabati, nyumba za mbao na nyumba za mawe. Kwa sababu nilizaliwa na mzazi, na huyo mzazi nimeenda nimembadilisha. Nimemuonyesha wewe si wa Ithiga, wewe si wa kuishi kwenye nyumba ya matope, unaweza kuishi kwenye nyumba ya mawe. Na nikapeleka mawe nyumbani, nikapeleka mabati nyumbani. Maana wakati nilimwambia mzazi wangu, hii kitu kinaweza kubadilika, akaniambia hapana, tia dokadharia nyumba hiyo. Hivyo ndipo baba yangu aliniambia nisibomoe nyumba hiyo. Maana hakuwa naamini tunaweza kujenga nyumba. Maana maisha yake yote ilikuwa imeishi na imeishia kwenye nyumba ya matope. Lakini mimi Mungu akanitia kitu kingine. Akaniambia unaweza kutoa baba yako kwenye nyumba ya matope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi umenikuta kwenye nyumba ya matope, bado nataka tuishi na wewe kwenye nyumba ya matope. Mimi ni baba yako wa kiroho. Niondoe kwenye nyumba nilio, unipeleke kwenye nyumba nzuri. That is your work. That's the reason you are here. You're not here to come and just watch at me na uniangalia. Unasema alafu nienda kuogea, naenda kukunywa kachai hapa. No, you are supposed to change the status of the ministry. Ninaweza kukatalia kitu, naweza kukatalia hii speaker, lakini speaker imepitwa na wakati. Tafuta mbinu uniondoe kwa hii speaker. Maana hiyo ndio kitu cha pekee yake najua. Baba yangu alijua nyumba ya matope, hakuwa anajua nyumba ya mawe. Alikuwa na nyumba. Mimi nilimbembeleza, nikambembeleza kwanza kabisa. Hakuwa amekubalisha tujenge mlango ya gari. We didn't have a gate ya gari. Alikuwa amejenga mlango ya ng'ombe na binadamu. Maana kwake hakuwa na idea kuna siku gari itakanyaga kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niliteremka nyumbani na kanisa ni KAG 359P Nissan Sunny B12. Ilikuwa ya haya. Nilikuwa nimeikomboa shilingi 800. Nikanunua mavitu. Maana siku hiyo tulikuwa kuna mahali nilikuwa nimeiba tu pesa kidogo hapo Dadora. Sasa mimi nikasema wacha nikasurprise msae. Nikanunua kagari. Sikuwa najua kuendesha, hire driver. Nilikuwa na hired driver, the hired car. Tukaenda nyumbani. Nikaenda nikafanya shopping. Sema shopping. Nikafanya shopping mzuri. Kufika nyumbani nikauliza ruhusa babangu anikubalishe nikate gate niweke gari ingie kwa nyumba. Babangu alichukua panga. Alikuwa anataka kunikata. Alisema hiyo gari ni ya wizi. Of course pesa ilikuwa ya wizi, alijua kidogo. Lakini alisema gari ni ya nini? Ni ya wizi. Na gari ya wizi haiwezi kuingia kwa compound. You see now the rigid mind ya baba yangu. Instead ya kuona maendeleo aliona wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Instead ya kuona ninaweza kuleta change katika familia yetu, aliona mwizi, aliona nilibadilika. Mpaka akachukua panga na akasema hiyo gari nikiona hapa tena nitaikatakata. Akashindwa panga haiwezi katakata gari. Hallelujah. But because kuna spirit iliyo ndani yake. And this is what we change to our spiritual fathers. This is what we change to our leaders. That is why umeletwa. Umeletwa ukuja unisaidie mahali nilikuwa nitoke niende. Ndio tuende hiyo step nyingine. Kupitia kwako I will grow also. Kupitia kwako maana I was called to lay a foundation. And this foundation nimeilay na wewe ukuje ulete mbao, wewe ulete misumari, wewe ulete mawe, wewe ulete mabati. Ndio tuweze kwenda juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. But if you have never brought anything, ulikuja ukakaa kwenye hiyo manyumba ya matope, mpaka sasa unaniambia nyumba neje gani, nyumba ya doro ni leo rugari, then you don't deserve to be in my life. Hallelujah. You don't deserve to be called a child of somebody. You don't deserve. Because why were you brought into? Ni mbona baba yangu alinipeleka shule kwa nini? Alinipeleka shule ndio ni improve maisha yake. Alingangana na kasukuru fees kale alitulipia, akangangana akafanya vibarua mpaka sasa mimi saa hizi. By the time baba yangu alikufa, alikuwa naishi kwenye nyumba ya mawe nzuri, alikuwa na gari yake, alikuwa na tinga yake, alikuwa na trakta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kufa kwake alikufa akiwa tajiri, ila mwanzoni hakuwa tajiri, aliishi kwenye nyumba ya matope, lakini nilitumika kubadilisha maisha yake. Kama hautumiki kubadilisha maisha ya mahali upo, then you don't deserve. Hata kama ni umekuwa hosted na brother yako kwake, ama umekuwa hosted na dada yako, umekuwa hosted na mgeni fulani, katika hiyo nyumba umekuwa hosted, become a change, become a tool of change, become a blessing to that family. Maana labda ni Mungu alikupeleka uende wafungue, maana wamekalia dhahabu na wanafikirianga ni mabati. Wamekalia fedha na wanafikirianga ni kitu cha kawaida. Wamekalia kama ukienda kwa Kawagware, hebu na watu wangapi wa Kawagware? Watu wa Kawagware mkono juu. Yes, thank you, watu wa Kawagware. Watu wa Kawagware kuna watu wanaitwa wazaliwa wa Kawagware. Mzaliwa wa Kawagware amekalia eka 2 na eka 1 ni 800 million shillings. Na ile nyumba amekalia amejenga hapo ni mabati. Unajua ile madebe za zamani zilikuwa zimebeba mafuta. Za zamani kabisa, zile madoo. Hizo ndio nyumba amejenga nayo hiyo nyumba. Kanyumba mpaka kamelala hivi. Lakini ardhi yake ambayo ikalia ni milioni 800. Hawezi kukata hata ka 8. Kampatie milioni 50 ajenge nyumba ya mawe kando pale. Lakini wageni wametoka kutoka kando kando, wamejenga manyumba zimepanda unakutanga. Yule mwenye mzaliwa amebaki na kanyumba kameoza, amekalia plot ya milioni 800 ni eka 3. Hizo ni 2.4 billion. Lakini hataki. Ukimwambia usenie digedia. Digedia dieko. Si uuze kakuota, ujenge nyumba nzuri ukae kama wale wengine. Mungu alikuwa anakupatia akili ya nini? Akili tumepatiwa tukae vizuri, tuvae tunguo tuzuri, tuendeshe kagari kazuri, tukae kanyumba kazuri, tuishi maisha mazuri, to make it work easy. That is why you got the brains. And if you cannot be able to use your brain, to change your brain, to make your brain move, it means that you are stagnated, you are retarded, umekufa. Na sasa wewe kama umekufa, ule wangu kule biguni najua unafaa kuzikwa, labda ulizikwa kwenye kaburi la sahau. So you are complaining, you are praying, asking God to change. Oh God, I pray. Oh God, I ramasha, rima kakatura, rebe. Unaomba change and God gave you it. You got it. It's only that you failed in the implementation of that. You ulianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale washosho wanatengenezanga viodo hapa, hawakuwa na idea, walikuwa wamekuja kuchukua uga. Mokete kugira mutu, to ni mamenyerete kugira mutu. Kanatiguo. Demo jokete kugira mutu. Ika mutu. Halo, si ndio? Mokete kugira mutu. Mutiokete gutuma ciondo. Lakini wakati niliwaangalia nikaona these people are potential. I am carrying something. Niko na mbego, nikawarushia hiyo mbego. Saizi wako na viondo wameshona, zinauzwa Amerika, zinabebwa na wamama wa Amerika, zinabebwa na wamama wa Britain, zinabebwa na wamama wa Asia, zinabebwa na wamama wa Japan. From a woman, kutoka kwa mwanamke mwenye alikuwa amekata tamaa, mwanamke mwenye hangejua kama anaweza kufanya hiyo kazi na isimsimamishe. Now they are employable, wameajiriwa, they are working, employed. Hakuna mtu ambaye hawezi kuwa employed. Nobody cannot be employed. Now they are employed. Wako pale, wako na stoko ya viodo 2,000 sasa. Na hiyo ukifanya calculation by 5,000, ni pesa gapi hiyo? Wakiuza. Na nyumu ikalete roha ugo. See, you must bring that change to that person. If that friend of yours you are walking around with, mnatembea naye, hakuna change unaweza kumsaidia naye, you don't deserve to call him a friend, to call her a friend. Change the life of that person. Hata kama hauna pesa, my idea imetosha. Just bring that change. Mkikuja hapa kwa sababu mmekuja, si mkuje mkaage tu hapa hivi wenye umekaa. Hapana, kuja na idea na mimi nikupatia idea. Labda uko na idea lakini hauna pesa, mimi nikusaidie na pesa, idea yako ifanye kazi. That is how we should be working.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anaweza kuniwekea pesa mingi lakini sina idea. Pesa inanitafutaga tu. Kama mimi pesa mimi inanitafutaga tu. Ndio naonanga hakuna trap mnaweza kuniweka ya pesa. Kwa sababu I have a covenant with money. Money just locates me and finds me. But now ideas nyingi sina. Ndio kwa maana nimeita Ani akuje. Ani anajua kupika. Mimi sijui kupika. Sasa mimi naambia Ani nenda utafute vitu za anaenda nakuta ameniletea mabakuli, vitu zimekaa mabati hivi za silver. Ninamuuliza hii ni ya nini? Akaniambia ati hii inaitagwa Womas. Nikamuuliza inafanyaga nini? Sasa akaniambia unaweka chakula hapa, alafu akaleta kakitu kamekaa hivi, kako na cotton wool. Sasa cotton wool kwangu ni ya kufuga kidoda. Halo? Si unaangalia sasa? Nikamuuliza cotton wool ya nini? Akaniambia inaweka kwa spirit, alafu inawekwa hapa chini, ina keep chakula inaendelea kukua warm. Sasa tunaona nikakuwa na akili. Sikuwa nayo, sikuwa nahitaji kwenda shule. Halo, nimesoma niko na madigiri lakini sikuwa naelewa hiyo. Mtu anakuanga mwelevu na bado anakuanga mjinga. Kuna kitu kile huko mwelevu yake wewe ni mwelevu. Na hiyo kitu kingine ujui wewe ni mjinga na ukubali hivyo. Na ukubali mtu hata kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa, hata kama ana uchafu ama nuka, kubali huyo mtu akupa advice. Akupatie maono. Maana hayo maono ndio unahitaji kwenda hapo mbele kwingine. Lakini kama sasa tuikaraga nawe haha na kile gutire kindu ngenyogerera, gutire ndu ngijira, gutire ndu ngindeithia naguo, uikaraga ru haha ngereti oro uguo, you are not of help to this ministry. Sincerely, you are not of help. You are not of help. Uikaraga kwanyu gutire idea, nothing. Hata unajua kuna basta. Unajua kuna watu wanaume kwao hata kukata fence, anangojea baba yake akuja mwambie kateni fence pale. Imembea imekaa hivi imekaa mashakara bagara, wewe ni mwanaume unakula mgoka, unakula nini, unakula kila kitu, lakini hawezi kukata fence. Hawezi jiambia hii fence imekuwa vibaya nikate ni itirimu vizuri. Bako na shidwa, wewe asiarago wake. Atino kinya fafa nyona miaka 8. Aga kinyaji. Motikere garo giriroro. Anye baba dai gwa demo na wewe ufatie gutura. You don't deserve to live. Sasa mzee amezeeka, huyu mzee haifai kufanya kazi, hafai kufanya jambo lolote, hana akili sasa ya kuniambia mimi ndio niko na akili. Nimununulie kasuti, nimununulie kakiatu, nimupatie fare kama hana kitu cha kufanya. Ndiko dena hinya. Nigetha nani rosho mimi nikizeeka kama naye, because I am planting. Whatever I do to this man, chochote ambacho nafanyanga kwa huyu mzee ni kuinvest. Kwa sababu hata mimi nitafikisha hii miaka. Kama mnafikiria nitakufa kesho, sikufi. Nitafikisha hii miaka na nitafikisha mingi kuliko wewe. Uko iwoguo. Nitakuwa na mingi kuliko wewe. Na nitapata mtu wa kunisaidiaga. Hata mimi nitanunuliwa suti na mtu kama mimi siku hiyo. Nimebarikika. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm investing in them. Nikupata na pada bego. Mama yangu akikufa alikufa na 106. Kwa hivyo mimi nawezaje kukufa na 70 ama na 50? Yeah? Kama mama yangu alikufa na 106, niegedhiedhe wake niki. No, I'm not. I was born stronger than her. So I need to go beyond 106. I am supposed to go 270. Kama Mediswela. Wewe wacha kwa Bwana Yesu asifiwe. You need to become bigger than your father. Because you have more knowledge than your father. Mnanielewa lakini? Na hiyo ndio kubadilisha, na ndio kufanya. Tufanye kitabu cha Luka 6:48 and 49. Luke 6:48 and 49. And this is what I want, and this is what God wants from us. Nothing less, nothing beyond this. Just be a change that God wants. Be a vessel that God wants to use. Be that person that God wants to improve. Don't complain. Kila kitu, kila siku ni kucomplain. Kila siku ni kucomplain. Kila siku hutaki. Na wewe unakuja umehebelia. Uko mahali umeshika. Unakaa kama hiti. Inaitwa hiti fisi. Ambayo inazuia busi ikule chubi. Na ikuragi. Na wewe hutaki kazi ifanyike na uifanyi. Wewe ni chombo cha kishetani. Chombo ambacho hakistahili. Yeah? Wametaka kutustua manini? Wewe tupatie hiyo Luka. Kazi yako ni hiyo ya kufanya kazi kwa rahisi. Mama namna gani? Sasa hapa nataka na kitu inaitwa military precision. Unajua military precision? Military precision. Yes. Aiwa masi. Tuko godia ga gote, mwadhani ya gosho. Tutaenda kijeshi, kanyaga hivi.
Kaki jeshi. Yes. Tigo daka na inyuha na hiyo mchezo iwasha. Nasema 48 and 49. Si ndio? Nimesema 48 na 49? Yes. 6:48 49. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Ndio naona Yesu alikuwa anakimbia, anaenda, anabeba 6. Anaenda kulingana na akili. Anabeba haigini. Kulingana na akili. Anaenda, akanabaki na 2, anabaki na 1, anarudi anabaki peke yake kulingana na akili. Hebu muangalie mwenzako, muangalie. Taroroshe muligaini nake, muangalie tu. Muangalie, ukimwangalia unaona kama ako na hiyo akili tu nasema. Usimjibu na usinijibu. Wewe muangalie tu, cheke ama usmile tu ujue hapa kuna shida. Unajua kuna sura unaweza kuangalia unaona hapa kuna haina dhina. One dhina. This man dug down in the ground to the rock. Yani anazungumzia mambo ya msingi. The bad and good foundations. If you have a bad foundation, you will never change. More especially nyinyi watu wa migration ya kutoka kanisa moja kwenda kanisa ingine. Wale watu wameenda kanisa more than 3. You are the most dangerous creatures on earth. Wale wameenda kanisa 3 4. Dangerous people because wamezoea. Unajua ukizoea kukunywa dawa ya inaitwa kwa nini? Antibiotic. Ukizoea immunity ya mwili, hiyo dawa haiwezi kufanya. Imekuzoea. Sasa kuna watu wameenda wamepitia kwa manyuro. Wamefanywa olalo, ameanguka chini. Amepitia hapa kwa James Maina Nganga. Ola kaka. Ola baba. Liana wende na akalia na akaenda. Sasa ni nini nitamwambia hapa? Niki igemwira goko. Na dilage kahulalo. Ndiamo hakiugo. Yaani ndiamo. Unajua nawapatia story hapa na shida. Huyu nini atuambia? Sisi tunaendaka kule kuna action. Baba. Ola kaka. Liana wende. Baba. Unalia kula dawa. Anakuwekea madawa kula dawa. Anakula kula dawa. Sasa ijira modo shoketa goko. Tena inegene goko noko negene ko noko negene to negene treda kula kwena mirako. Kienda kwa manyura. Unaona watu wote. Na hiyo ndio mnatakaga kuanguka. Kiuma kugukoro hore to tauma gothe ogethini kia bebe. And you have no God in you. Sasa jira mundu to ciori ngimuiguithia niki ngimuiguithia. Ndiramuguithia thindara ndaguaga. Ndiramwika thiru kinya rimwe ne hiana gatango gutindeka. Igukigwe na andu eri magwe guko nigetha. Wone andu ta makena, mone ta mona Ngai. Yeah? That the foundation that you are in. Hiyo foundation uondoke kwenye msingi wa miujiza. Msingi wa mafundisho ya kimiujiza. Ondoka kwenye msingi huo, ujue wewe mwenyewe ndio muujiza. There is no miracle will come to you in the wrong place. Utaanguka, kuanguka utaanguka. Kwani hatuendaki kwa waganga na kutolea kioo na anakuletea ule mtu unataka? Wale tumeenda kwa waganga kama Paulina. Paulina si tumeenda kwa waganga? Si ndio? Mimi nimeenda. Nilikuwa nimeenda kwa mama mwingine hapa. Kanini? Hapa Matu. Yes, alinitolea kioo, akatoa kioo, akaniletea picha. Na nikaona huyu ni yeye. Ni yeye, neighbor yetu, nikaona neighbor yetu. Is that not a miracle? Yeah? Kama ningemuitisha kama hiyo anaweza kuleta picha hapo kwa kioo. Si anaweza kunipatia kamote ya kuagusha watu? Yes. Nitapepa kamote nikikuja hapa. Maana ataniambia venye utasema. Sema kumbe naitisha wangwana. Munaanguka chini. Mkitaka kuna Ngai, kwenda roho wa Ngai. Hakuna roho ya Mungu, ni maroho ya kishetani. Seek God, find the word of God, and the word of God will set you free. When I say, I don't need to come and touch you. I need only to command that disease to go. Kwani huyu mama si alikuja, huyu alikuwa mgoroki na alikuja na nikaambia dada zake msimpeleke hospitali. Lakini alienda akawachanganya sana, maana hii kitu mapepo ikitoka inaleta real picture baka mnastuka. Yes, lakini alipona akakuja. Maana alikuwa amewaambia nipelekeni kwa Dora. Maana spirit ilimwambia nenda huko ndio kutapata dawa yako iko wapi? Rumushoke mwe mutumio umoja kumudinekani mumutwaraga na hakiada mukimwira gukuria gwikuru. Na ni arone ile Ngai guku. Uyo kire guku ekioje huyu mama Maria huyu. Alikuja na miti hivi, alikuwa anaenda hivi.
Kufika pale nikamwambia weka chuma zako chini, akaziweka. Baka leo umewahi kutembea na chuma tena? Yes. Mutumio nikiakola akidireti haha horerete nikomenya kirionire. Uliogi wali mugurukini huyu. My friend, how are you? Sikuwa nimeona hawa watoto wangu. Sasa ni mradhoma. Masomo inawapelekaje? Pressure imerudi? Sawa, good. Si unaona? Huyu akikuja hapa hakuwa kichwa mzuri. Kichwa liko kimeruka. Mimi namjua, ni tajiri, nimemjua. Akifanya kazi kubwa, matrakta na kila kitu. Akikuja hapa alikuwa ananiambia hata fare ni kuoba ameoba. Sasa you can imagine, mundu wali na maroroda, mundu wali na matiga na mama nyororo, matiga 8, hizi hii ya kuchiba hivi karibu matiga 100. Hii yani barabara zote ndiye amejega. Alafu anakuja na tiketi ya kuoba kutoka kwake kukuja hapa. Na si Mombasa, hapa Nairobi, kuoba tiketi. Sasa nataka kuniambia huyo mtu ni mtu si ni mtu wa kutengeneza ukae naye vizuri, umebebeleza umrudishe chini. Maana ameharurukia kutoka kule chini amekuja hapa chini. So anahitaji neno. Maana kuna msingi fulani, kuna kitu kilifanyika katika maisha yake ambacho hakikuwa na msingi thabiti. Soma hapa. This man dug down the ground to the rock. He put the first line of stones of the rock on the rock. After that, nipatie Kiswahili. Ni muraigwa Kenya mkidaria. Wa muraigwa tarike faraja nginya uri murigirwo. Uyu nake kataramenya ndego huko. Utaruo no andora na maitho moru. Nie ndukahinya. Si unasikia sasa? Unasikia hiyo mapresha? Kwa sababu naongea Kizungu hapa na hasikii. Sasa nilikuwa na kuangalia macho mazuri ndio nikupende. Hawezi kucomplain. This is my grandmother. Ni grandmother yangu. Sasa kama ni wewe ungenisungumzia vibaya nitakulalua kofi. Anafanishwa na mtu aliyejenga. Nipatie 47. Ndio tuunganishe. 47. Nitawaonyesha mfano wa mtu anayefuata, anayesikia maneno yangu na kuyashika. Mtu anafanya nini? Anayefuata na anayesikia maneno yangu na kuyashika. Unaweza kuyafuata, unaweza kuyasikia, lakini haushiki. There is nothing you understand. You can be in here. Tunakaa hapa. Kuna watu hapa. Watu wamekuja, wamebarikiwa hapa. Watu wameinuliwa hapa. Na kuna wengine tulikuwa na wao tangu mwanzo. They are at 0. Wako ground 0. Hao sasa ndio walibadilika wakakuwa wachawi. Hello. Unajua watu wengi wanakuanga wachawi ni wanani? Ushers na intercessors. Ndio sana sana wanageukanga wanakuwa wachawi. Maana huyu Usher alishika huyu mama hapa. Mama huyu alikuwa analia, pastor. Nilikuwa na duka yangu. Nilikuwa na gari yangu lakini sasa pastor nisaidie. Unamuombea akienda kuanguka hivi, Usher anamshikilia. In 3 weeks time, mama anakuja na Range Rover pale. Na Usher tumekuwa naye wakati tulianzisha kanisa hii. Tulikuwa naye anaobaga fare kila siku. Alafu naona mama amekuja na nini? Na Range Rover, na upate gari yako. Mama anakuja na Range Rover hapa. Sasa watasema nini? Akikuja kuita pastor kuja nikuonyesha muujiza wa Mungu. Sasa tutateremka pia na maasha, watakuja gai. Wakirudi hapa nasema, "Oshoni wako ma. Acha. Oreu arahoya hilo. Aruta gari yake teteo." Hapana. Kwanza huyo ndio wale wametuma kuja kuagusha apostle. Sasa ndio imebadilika tena. Umetenda muujiza, Mungu ametenda muujiza tena imebadilika ni kuagusha apostle. Sasa immediately wanaanza kuomba. Tunafuka, tunamparambatisha hiyo gari yende ipate accident, ramakata, jetendekata, rabakaka, yendereka, gari pate wagonjeke. Sasa unaona mtu ambaye Mungu alisaidia umemrushia uchawi agonjeke. Na atagonjeka maana wewe ni mchawi. Ni kwa sababu gani? Utolete haonyite ili adoma kegoaka, but you've never changed your mind. Your mindset is still that of a demon. Bwana Yesu sana. When the altar is not blessing you, you are either the wrong person or the altar is wrong to you. Madhabahu inafaa kukubariki. Madhabahu ambayo unaiserve na unaiserve diligently inafaa kuwa baraka kwako. Inafaa kukubadilishia maisha. Hello. 2048. Lazima
uyashike. Anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba akiichimbia msingi chini sana mpaka kwenye jiwe na kujenga pale. Mvua kubwa iliponyesha, mtu huyo mto ukajaa na maji yakashambulia nyumba ile, lakini hayakuyeweza kuitikisa kwa sababu ilikuwa imejengwa vizuri. What is your foundation? Umejengwa kwenye msingi gani? Umejengwa kwenye msingi wa kimiujiza ama msingi wa neno la Mungu? Umejengwa kwenye msingi gani? Nani aliyekulea? Ulilelewa na nani? Who brought you up? Wakati uliokoka, kengine mama kengine niliona juzi kakisema na kalitoroka hapa kale kadaitwa wa elimu, kalikuwa hapa, kalitoroka kakaanza kufanya huyu lesbian na vitu zingine hapa kanisani, kakatoroka kakaenda. Alafu nilikaona kwa Wakorintho wengine hapa kasema ati ni msingi baya. Wakati nilienda nilipata msingi baya, na hiyo msingi haikunelea mzuri. Mimi nilikalipia mpaka school fees, tukakapeleka college, kanisa pesa ya kanisa, tukakapeleka college kasome Biblia, katoka kwa washetani. Akasema kwa sababu kameenda kamerudi kwa huko kwenda kuuza huko. Na kwa maana nilifuga hapa tukiwa na nilifuga, nikamwambia hakuna gedhito utashika ikubaliane na wewe. Ukishika utafilisika. Sasa kamefilisika, kanawashia watu guo. Karahorera ndo guo. Na tigatihorete guo. Tiga guo. Gego kirito guo farafara. Tutingeruta pesa cia kanitha tumurihere nginya thukuru. We paid her school fees. Ndio kasome. Tukalipa 20, ilikuwa 96,000 shillings. Tukalipa school fees kasome. Maana ni mtoto tumeona ako na kitu ndani. Sasa ameenda huko kututangaza ati alikuwa tunamsimamisha hapa ati ndio tupate fame. Fame gani ndio anaweza tafuta kutoka kwa mtu kama huyo? Nothing. It's because of failure msingi. Haukukubali ujengeke msingi ulio rasmi. The foundation will make you strong, will make you better, will make you become. Halo. Mnanielewa lakini? Mmetosheka leo? Umenisikia vizuri leo? Yes, mnaniona vizuri? Mimi sisifuna. Yeah, tendelee 49 please, 49. Give me 49. Lakini yule anayesikia maneno yangu pasipo kuyashika anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya udongo bila kuchimba msingi. Maji kutoka mto yakaishambulia na mara moja ikaanguka na kubomoka kabisa. That is why wakati unavamiwa na mashida unakuta msingi wako unabomoka. Wakati unainukiwa na maadui msingi wako hausimami. Wakati unasimamia because you never laid yourself. Haukujijenga kwenye msingi ambao unaweza kukusimamisha. Ambia mwenzako kutoka leo badilika. Tengeneza msingi mzuri. Build a foundation that can sustain you. Not because of this ministry, but because of where you are going tomorrow. This one hii ni nursery tu. Hapa ni kuletwa, umeletwa ndio uvuke pale kwingine. Hapa umeletwa kwa sababu kuna mafundisho niko nayo unahitaji kwa sababu ya mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vumilia, nikulee, nikufundishe. Shika maneno yangu na ushike maneno ya Mungu. Kisha ukue na msingi thabiti katika maisha yako. And then you will have a foundation. You will have a power. You will have authority. Utakuwa msingi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkisimama na miguu yenu nitafurahi sana. Sana, sana, sana. Because nataka niwaombee. Hiyo roho ya Mungu ikuje ndani yenu. Kila mtu hata mashosho wote wasimame. Yes. Hayawe. Nataka ufungue kinywa chako dakika moja. Mwambie Mungu nisaidie. Nipate kupata ufunuo ya mimi ni nani. Mungu akusaidie upate ufunuo. Wewe ujielewe wewe ni nani. Who are you? Wewe ni chombo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijielewa ni chombo gani ndio utajua muundo wako ni gani. Umejengeka kwa muundo gani? Udongo gani uliokutengeneza? Umete kwarereko. What kind of a quarry did you come from? Bwana Yesu asifiwe sana. What kind of a leader? What kind of a person? We mudo muthebao. Just ask. Funga macho yako tuuliza Mungu. Muulize Mungu akusaidie kujielewa. Maana matatizo yote ambayo tuko nayo ni kwa sababu haujielewi. Doe yowe.
Unaishi kwenye dunia hii ni kama mkora. Unaishi dunia hii kama hujielewi. You don't understand yourself. Until you are able to understand yourself, that is what will make you become. Until you are able to understand yourself, utaweza kutafuta vitu zako na zitapatikana. Utatafuta mali yako na itapatikana. Utatafuta pesa zako na itapatikana. Utatafuta ndoa yako na itapatikana. Utatafuta kazi yako na itapatikana, kwa sababu umejielewa unafaa kuwa mahali gani, kwa wakati gani. Where are you supposed to be? Where do you need to be? Fungua tu kinywa chako, mwambie, help me to locate myself. Help me to know myself. Help me, Father. Nimeshindwa, mwambie nimeshindwa kabisa. I cannot make it. I am not able to do it. I need your blessing. Let a basket. Tell him to help you now. He is here. Mungu mwenyewe ako kwenye nyumba hii. Himself with the Holy Spirit, His Son, and the 9 different types of angels. They are with you here because they want to bless you. They want to make a change in your life. Low tone, low tone, low tone. Oh my God. Lift these souls, Father. Lift them now. Bless them. Let them understand who they are. Let them understand why they are here on earth. Wasaidie, wakujue, wakuelewe na wakae katika mapenzi yako. Oh yeah. Muombe tu huyo Mungu, muombe tu. Yuko hapa. Yuko hapa, anataka kusikia malilio yako. Anataka kusikia malilio yako. Nigetha akurathime. This God is with us today. This God is with us today. He is with us today. Let your God prevail in your life. Let what God created in you come out. The reason God brought you on earth, wacha na ijidhihirishe sasa. Sababu yake kukuleta duniani hii, wacha na ikaonekane. Wacha na ikaonekane. Mwambie kupatie connection. May God connect you to the reason He created you. May God connect your soul to the reasoning why He created you. Akuconnect na sababu ya alicreate hapa duniani kwa nini. Akuconnect ya kwambie hii ndio sababu ile nilisababisha kukushikanisha na dunia hii.
Just worship God. Worship God. Mwabudu huyu Mungu. Mwabudu. Naweza kuona makerubi na maserufi. Power na dominion. Archangels na guardian angels what? They are with us. The King of Glory is here. Leteni sadaka zenu sasa. Leteni sadaka zenu. Leteni sadaka zenu. Natumai umemwambia Mungu unahitaji kubadilika, unahitaji uso wako uwe mpya, unahitaji nguvu mpya, unahitaji vibali, vibali, vibali. You deserve. Kila mtu aliye kwenye nyumba hii, kila mtu, if you are in this house, make sure umefika hapa mbele. If you are in this house, make sure you come here. Hata kama ni peni moja, ni shilingi moja, pesa haijalishi, but become a partaker, become a person of this. How are you? Change your life today. Badilisha maisha yako. Badilisha jinsi wanavyokuona. Badilisha leo. Badilisha nia zako. Badilisha misingi yako. Badilisha njia zako. Badilisha matamshi yako. Badilisha mavazi yako. Badilisha misingi. Wamekuwa wakikuona vibaya. Leo maisha yako lazima ibadilike. Thank you. You may be seated. I want to thank God because of those that have given. May God bless you. Na wale ambao wako na uwezo, may God give you that you may become a partaker into the work of God. The reason we give so that you can become partaker, to be one in one in the covenant, that we have one in accord. We agree together that we are moving together. Praise be in the name of God. On Saturday 29, we are having the conference. Yeah, Wamama, you are all invited. I'm inviting you, all the women of this church, and make sure you come with a friend. Don't come alone. I know you invited people. I want to see your capacity. I want to see how aggressive you can become. I want to see what you can be able to do. Nenewa na Mungu katika jina Yesu Kristo. So every woman, kama wewe ni mama, Mungu akusaidie siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi tarehe 29 unatarajiwa kufika hapa by saa 4. Yeah? By saa 4 umekaa chini. Umekalia kiti. Tunaelewana? By 10 you are seated. Ikifika saa 4:30 hautaruhusiwa kuingia hapa. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya youth. It was so fantastic. So good. I loved it. Since tuko na ministry hapa, hatujai kuwa na the right people for the right move. Na already some of them wamepata kazi. Kuna kijana mmoja tumemconnect na Safaricom, is a genius. Sio kama alikuja. Akuja. Kuna wengine wamepata kazi. Tulipata kama wangapi? Wale wamepata kazi is about 10 from what we got, the product we got hapa. 10 of them. Na mmoja tukamchukua, mmoja atafukua kitufanyia kazi. Because kuna watoto wengi pale nje. They are geniuses, IT gurus.
watu ambao wako na maarifa mengi sana. What they are lacking is the connection. We are connecting them now. We have started the portal ya kutafutia watu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu yote aingie kwenye hiyo nini yetu inaitwa si kama tutawekewa hapa. Ndio kila mtu akue nayo. We have already started that portal. It is working now. We are moving to create jobs to millions and millions, and we shall be having every Thursday. Every Thursday tutakuwa tunakuja hapa. We are getting teachers kuwafundisha. Kama ni mambo ya money market, wafundishwe money market. Kama ni mambo ya behavior, vitu zote watakuwa kikuja hapa for a class. We'll be training them every Thursday. We have committed ourselves with those kind of generation because we need to empower them. Yes, maybe they have gone to school, but there is no connection of empowerment. They are still lagging behind. We are going to create that portal, and it's there already. Somebody is working out on it. By tomorrow it shall be working. Then that portal shall be announced, where we have different types of people ambao wanajiandikisha kazi. Alafu tunaenda nimetafuta experts ambao watatusaidia katika kutafutia hawa vijana kazi, wafanye kazi. At the same time watakuwa nakuja kwa mafundisho. Na wale wanafanya biashara pia tutawasaidia kufanya biashara mpaka wasimame, because sisi pia tulipata mtu ama watu waliotusaidia kusimama. That is why we are able to stand. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what I'm requiring from each and every member of this church. An idle sitter here, you have no you sit here. Anybody who is a member, mutapatiwa barua. Ni hawa wote wakupatia majina. Utawa invite for a seminar. I want to be with you for a seminar of 1 day. Niwafundishe kazi ile nataka mfanye. Number 2, to agree. 2 Sundays from today, I want to see wewe watu wangapi umelete hapa. Ukikosa, wewe uondoke kanisa hii. Wale wa zamani, si hawa wageni. Wale wa zamani. Mnanisikia? Kama you have no fruits in you, we shall cut you. I don't want anybody. Na wale watu wakuniletea domereli na nini, sitaki domereli. Doto ukiota doto yako kaa nayo. Sitaki doto zako. Hata mimi najua kuota. Mungu aliyeniita anaogeaga na mimi. Mnanielewa? Nataka mfanye kazi. Na kama hautafanya kazi, wewe tafuta mahali pa kwenda kukaa chini. Nimekutrain, this is 1 year. If you are not productive, I don't need you. Nakwambia hivyo kwa moyo msafi. I'm not arrogant. Lakini kwa ile kazi ambayo napanga hapa mbele ni kazi ambayo inahitaji mkono wako, inahitaji your support. Hello. Kama hizo mambo tunafanya na youth, hizo mambo tunafanya na mama, imebidi niende nje ya kanisa. Ndio nitafuta watu wa kunisaidia kazi. Na nimekaa na wewe miaka 3. Unakalia kiti ambayo haukununua. Uko hapa tu na microphone, mimi ni kuongea tu, mimi ni kupiga tu makelele. Ikabidi sasa niende nje. It tells me kuna kazi, either ni mimi mubaya ama ni nyinyi wabaya. Sasa nataka to prove. In 2 weeks usipokuwa na watu 3 umelete, ni nyinyi wabaya. Si ndio? Yes. Lakini mkiwalete nitajua ni mimi nilikuwa na makosa. Kuna gia nilikuwa sijawaeka. Na nitatubu dhambi yangu siku hiyo. Na tutaendelea pamoja. Failure to that, I'm not going to walk with you. I'm ready to have an empty church rather than having a quarreling church. People who does not listen, who are not teachable, no, not me again. Nitatembea na hawa watoto. Wako ready kufundishwa. Nitatumia pesa yangu na wao. Nitatumia. I will spend. Mimi najua kuthukuma. I'm going to mold them. And in 6 months, you will see what kind of the church itakuwa imeamka hapa. So let us now work. Let us move forward. I want to see you on Saturday. I want to see your capacity. I want to see what you can be able to do. Youth, na nyinyi mdogo wetu wa ng'ombe, shikilia hiyo pade kabisa mkiwa na huyu madam.
shikilia pande ya youth. Na wewe utulie hapa. Umesikia? Utulie hapa. Ijalishi, nakwambia utulie wapi? Nataka kukuona. Nataka kukuona hapa. Na uweke ile umero yako yote, uweke hapa. Uchanganye umero na mogoka na kila kitu, uweke hapa, ufanye kazi. I want to see you vibrating. Si kukaa chini. Hata ukikaa chini, barabara ni ile. Sitaki mtu akukaa chini sasa hapa. Sitaki. Tuona wasiri. Wewe ajali. Nilikupatia kazi ya hawa mama. Si unilejaniletea ripoti zao. Ilifika wakati ukasahau. Maana kuna gio nataka kuweka, sitaki kuweka gia nyingine, nataka ripoti ya hawa. Uende kwa kila nyumba ya hawa mzee, uende kwa nyumba ya huyu mzee, uende ya huyo, uende ya huyo, uende ya huyo, utaandikiwa voucher pale. Uende kwa Rugorua kuandikia voucher ya tikiti yako. Utembee unaniletea report, the actual report. Huyu mzee anakaanga aje kwake? Huyu anakaanga aje? Maana kuna wengine hapa wanakaa, ukienda kwao unauliza, hii ni busi inaishi hapa ama ni mtu? Maana hana uwezo. Na sisi tuko na uwezo, tunaweza kumsaidia na blanketi, tunaweza kumsaidia na mattress. Sasa hatuwezi kujua, nisiwezi kutegemea ripoti yao. Maana pia hapa kuna wengine wajaja. Si ndio? Si kuna wengine wajaja. Sasa nataka uende kwa huyu mzee, chukua namba za hawa wazee, kwanza huyu, wasie na huyu. Uende ujue kwake. Ujue analalanga wapi, anafanyanga nini, na huyu wote hawa, uende kwao. Ndio tuwe na tunawasaidiaje. Kuna labda huyu anahitaji blanketi, huyu anahitaji mattress, huyu anahitaji sufuria, huyu anahitaji kikombe, huyu anahitaji nini, shuka. Mahitaji ni tofauti. Nataka that report. Jerry, usipoleta hiyo report tutakosana na wewe. Umesikia? Chukua voucher yako pale ya tiketi yako, unapatiwa pale voucher, unakuwa certified, uende kazi. Nisikuone hapa hii kitchen tena. Unakuja unakikula ukienda. Ukikula ukienda. Si ndio? Sitaki kusikia watu watekemo ndo ikalete hahadhi. Na wewe Pauline, kuna wamama wananipigia simu, umewapatia namba yangu. Ulikuwa nataka ni aje? Walikuwa nataka, maana wanashindwa kuniuliza. Walipwe. Waambie wakwende kabisa, siwataki. Waambie wakwende kabisa. Nawalipa. Waende kula mali itaishi ile mali madhima shokeria. Tuwalipwe. Conference gani? Umezoea kulipwa kila kitu kulipwa. Mpaka kuhubiriwa, kulipwa. Nitengeneza conference hii ukuje sasa nikulipe, ukuje kukaa hapo, nikutengenezea kiti, nikutengenezea chakula, ukuje soda yangu, ukule kila kitu yangu, alafu ujoke hali wale laini hali ategure. Mmoja akanyage hapa. Ati ni mayatima. Mayatima ya kufanya nini? Mimi ni mtoto wa mimi ni nini? Ni yatima. I'm an orphan. I'm an orphan. Mama yangu amekufa, baba yangu amekufa. I'm an orphan. Hata mimi nihurumiwe. Nilipiwe fare. Wewe wacha na hiyo story. Weka chini. Kuna watu ulikuwa umeambiwa kuja hapa hivyo. Wewe. Ng'ombe. Kawa mweletea tumokea hapa hivyo. Mwambie akanyage hapa ataona moto. Yes, wewe nachukua kamera. Ni nani? Ndio Kokonya. Ukuje unione kwa ofisi, nilikuwa nakutafuta. Wewe ndio unaandika proposal? Nani alikupatia ruhusa ya kuandika proposal yangu? Uvazo. Aliniambia hajui. Nilimuuliza akaniambia hata hakujui. May the grace Amen. And now again, may the grace miaka ine imeisha. Oh my God. Nikelido lekete. Ipone in Jesus' name. God bless you. Thank you.
Njoo, leta mikono yenu. Shika watoto wako. Father, in the mighty name of Jesus Christ, nakushukuru. Wamekuja kusema ni asante kwa safari ambao umetembea na wao, baraka zao, kuwafungulia milango na hata kuwaneemesha katika kinje zao. May you bless them in the next level of their life. May you turn them around that they become the vessels that you want to use them for. Father, let your greatness be within themselves. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Jerry aliitwa Jerry ya mtu ambaye alikufa premature death. Katika ulimwengu wa kiroho hatambuliki, hajulikani, haonekani. Maana jina hili lilikufa. Hivi leo namtia uhai tena. Namregesha tena. Namregesha tena. Namregesha. May your name be blessed. May your name go beyond borders. May your name be recognized katika register ya kibinguni. Mali za dunia na za binguni zote zikubaliane na wewe. Chochote utakacho kihitaji kikuje kwako. May receive the mighty name of Jesus. Receive magonjwa aina yoyote yale ambayo yalikufuata kwa sababu haukuwa wa hapa duniani, maana jina lako lilikuwa limekufa. Magonjwa haya yote na yaondoa in Jesus mighty name. Receive healing. Yes. Na upate mume akuoe in Jesus mighty name. Baraka za wazazi zikupate na baraka za duniani na za mbinguni upatane nazo in Jesus mighty name. Yes. Thank you. Bethel Clouds TV, empowering lives.